Kwa majina naitwa Kefa Atsogwa, mimi ni principal wa Shieywe Secondary School. Tumeanza ili zoezi la admission la form 1s. Tumeona wazazi wengi wamekuja. Mimi nilipewa slots 240. And so far we have about 120 students who have reported. We are a day school. Na wanafunzi wetu ila nitakana tu ni kuja kwa shule. Na kuingizwa kwa kupewa admission number na kuendelea na masomo. Nafikiri kulingana na vile nimeona tunaendelea vizuri na tukifikia Ijumaa tutakuwa tumemaliza hizi hili zoezi. Kama Shieywe Secondary School hatuna infrastructure, hata hii class yenye wali serikali ilikuwa natoa kwa mashule, Shieywe was not one of the schools. Kwa hivyo ile infrastructure niko nayo tu ni ile ya normal. ECBC sina infrastructure ya hii. Between now and then we need the support to pay hizo government classes kama shule zingine ili tuwe na nafasi ya hiyo CBC.